Ndio uogope Mungu wako tu kumtendea maovu, usiogope polisi, unaendelea na ibada. Hao ni waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambao liko chini ya mtumishi wa Mungu Josephat Gwajima, ambao kwa siku ya leo bana wamepigwa mabomu wakiwa wanaendelea kusali, wanaendelea kumwabudu Mungu wao, na polisi wametumia nguvu zaidi, wametumia mpaka mabomu ya machozi kuweza kuwatawanya, lakini wameweza kutumia nguvu kubwa zaidi. Kuna watumishi pamoja na waumini wengine wamechukuliwa mpaka timu yetu tunavyozungumza, lakini japo hakuna taarifa kamili, lakini video mbalimbali zilikuwa zinaonyesha polisi wakiwa wanawatawanya kwa kutumia mabomu ya machozi. Lakini pia kama utakuwa unakumbuka vizuri na kama ulipita kwenye page ya mtandao wa kijamii kama Instagram wa kwake Josephat Gwajima, alitangaza rasmi kwamba leo kutakuwepo na ibada na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kazuia makusanyiko kwa ajili ya ibada. Sasa baada ya watu kupata tangazo lile, na wengi zaidi wakasema kwamba leo wataenda kuabudu kwa Josephat Gwajima. Sasa baada ya watu kusema kwamba wataenda kuabudu kwa Josephat Gwajima, watu wengi zaidi waliweza kujitokeza kwa ajili ya kwenda kuabudu. Sasa baada ya kwenda, polisi wakatumia nguvu kubwa kuweza kuwazuia ili wasiendelee kwenda kufanya mkusanyiko, kwa sababu makanisa hayo yamefungiwa, makanisa yote ya Ufufuo na Uzima nchi nzima. Kwa hiyo unaweza kujionea ni kwa jinsi gani, lakini mpaka timu yetu tunavyozungumza hakuna taarifa zozote zile ambazo zinabainisha kwamba Gwajima amekamatwa au yuko wapi. Mpaka sasa hivi taarifa hizo hakuna mpaka timu yetu tunavyozungumza, lakini kubwa zaidi ni kwamba polisi wameweza kuwatumia mabomu ya machozi bana kuweza kuwatawanya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Wengi wamezungumza maneno mengi zaidi, wakasema kwamba wanapigwa kwa sababu ya Gwajima kusema kwamba kuna watu ambao wanatekwa, kuna watu ambao wanapotea. Hiyo ndio sababu kubwa zaidi ambao watu wanazungumza katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kama utakuwa unakumbuka na unafuatilia vizuri zaidi, baada ya Gwajima kuita press tu ile ya waandishi wa habari, ndio sekeseke, ndio mambo yalianza kuwa mengi zaidi hapo. Lakini timu yetu tunavyozungumza ni kwamba waumini hawana pa kusalia, na leo walitamani waingie kwenda kuswali. Lakini pia sio hivyo tu, utakumbuka pia kwa siku ya jana swala hilo lilikuwa pia mahakamani, na taarifa pia zilikuwepo kama tulivyokufahamisha pale. Kwa hiyo tarehe pia nyingine kwenda mahakamani pia itatajwa, na mwisho siku watu wataenda kupata haki yao. Lakini sasa hivi kitu ambacho kimesikitisha watu wengi zaidi ni polisi kuweza kutumia nguvu kubwa, mpaka mabomu ya kufuta machozi, mabomu ya kutoa machozi kwa ajili ya kuweza kuwatawanya waumini ambao walikuwa wanakaidi kuondoka. Lakini sio tu kukaidi kuondoka, wengine wengi pia walikuwa wanatumia nguvu kubwa, lakini sio nguvu kama ile awali ya kurusha mawe kanisani wala nini. No, ni kwamba polisi wameamua kuwakamata pia wengine wakapakia kwenye gari, lakini pia wengine wakiwa wanazuiliwa kabisa kwamba hakuna kuwa katika eneo hilo. Maoni yako pia ni yapi juu ya hicho ambacho kinaendelea sasa hivi nchini Tanzania, juu ya polisi pamoja na wananchi pia kwa ujumla, nguvu inayotumika, lakini pia sababu pia mbalimbali ambazo zinaendelea kutumika? Niacha maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu BM Basha TV kwa taarifa na habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Mimi naitwa BM Basha. Vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesubscribe channel yetu BM Basha TV. Na leo tunazungumzia ndio